Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi chako cha Iftar and Chill. Kipindi ambacho tunazungumzia masuala yanayokuhusu wewe na sisi, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Nafahamika kama Zuhra Mula, na nina dada zangu Khadija na Suhaila ambao tutaweza kuzungumzia masuala kadha wa kadha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Na jambo ambalo labda ningependa tuanze nalo, iftar. Wakati tunakaribia siku za Ramadhan, ama ndo tuko katika zile siku, hata ukiangalia kwenye TV, kwenye social media, utaona vyakula ndo vinatumika kuadhimisha ama kuonyesha kwa Ramadhan inakaribia. Kwa nini iftar inakuwa hivi muhimu sana? Ukiangalia hata neno lenyewe iftar, iftar sisi tunajua vizuri sana ni neno la Kiarabu. It's an Arabic name which symbolizes the breaking of fast for Muslims who have already fasted from morning to evening. So the word iftar, ukiona itself, it carries the meaning of we are now breaking our fast that yes. We've been fasting the whole day. Yeah, just basically on simple times in each way. Yeah. Alafu ni kukula. Umefunga msiku mzima. That's what iftar is for me, you know? Like thinking, ivo kutoka ivo asubuhi, sijakula. Like, I feel like it's a very important aspect, obviously. Sabu, the whole thing is about fasting and, you know, fungua ivo and stuff. Now, ile kuongelele, yani nini tunakula, you know, vile sazi mine si wanawake, tunapataga ivo pressure kupika. And then, like, how we can coordinate between not cooking too many meals, we end up wasting. It's a, for me, that's what it is, to be honest. Yeah. Na nadhani huu ni wakati ambapo, yani, kwa mara nyingi sana, wanasema ile food consumption rate inaongezeka. It's almost like double. And you're like, but guys, we are fasting. Why are we eating so much? No, alafu the whole day. And that's they're missing out on the point. Because ukiangalia hata the sunnah of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anatuambia when we are breaking our fast, we should break fast with light food. And then from his own sunnah, anatuambia, if you have dates, break your fast with dates. Dates kidogo, maji, at least in a replenish the energy that you've used the whole day. See, exactly, just diving into snacks, samosas, bajias, and all that. Exactly. The stomach has been empty the whole day, and you want that to bombard it with... You want to showcase to your stomach. The stomach, kenye tunambia tukifunga, inapungua kwa size, because you've not had anything. So just introduce something light to your stomach after you've fasted. Yeah. At least for me, Jukso Mokweli, I love... We love all these sambusa, bajia. In fact, that's what I look forward to when it comes to Ramadan. So, and usually they're very available during this time. Everywhere you pass. I'm telling you. The smell just keeps calling you. I know. And it's iftar time. There's even discounts. Exactly. So when you have such things, you know, like me, I like those things. Kwanza unapata kabisa ndo nachanganisha, and then you see I don't have space tena for dinner, which I'm okay with. Like, it's not good. So, adding on to what Khadija said, it's more like, anza kwanza na maji, tulia kidogo kwanza. And it's okay. Chagula iko yeni pali. It's more like, yes. But being realistic, nile, okay, when you open your fast, especially with water and dates, you kind of fill that empty space. Kidogo tu seti nile, you know, the notion of situ nasikia njaa, that's where you're like, ah, my stomach is empty. At least, you know, fungua na maji kwanza, go pray at least maghrib. At least patie yo maji, unajua, usishtua hivyo mwili. Then you go back and, you know, and you start now, atakama ni masambusa zako, bajia. Si nyingi sana, but step yeah, by kidogo step. Kidogo. Kuna watu watakuambia, Ramadan is not a food festival. It is a month of, you know, reflection, seeking closeness to Allah subhanahu wa ta'ala. Doing good deeds. Reflection on your own self, your own deeds. Yeah. Who are you as a person? You know, like making that spiritual connection with Allah equal more deeper and more better. Alafu, you know, like what makes it very interesting is that it comes only once in a year, you know, according to the Islamic calendar. And like, you know, this is the month where our deeds gets to be multiplied. Haujui kama utapata Ramadhani ingine
So like we shouldn't make it like more of a food, you know, big deal. So okay, food is a big aspect kwa sababu kama hautakula mwili wako hautapata ile nguvu za kufunga the following day. And unajua wakati tuna fast pia haimaanishi ati tutaacha kufanya kazi. We still need a bit of energy. Na nadhani pia itakuwa muhimu sana we also do the bit of healthy eating. Yeah. Tuache mambo ya bajia bajia. Yes, they're good once in a while, but after. Si ile tu mara immediately mwadhini ndo huyo wewe na bajia zako. Unakumbuka tukiwa wadogo, we used to walk, you know, like with foods in our pockets. Okay, sikia tu mwadhini, pap. It's like it's an end goal. Okay, we've stayed hungry the whole day, so now let's eat. You see? But like, you know, for kids, it's understandable. But now that tumekuwa tuwazima and all that, it's our duty to understand the importance of it's fasting. It's true. It's our duty. Like, ini kusema kweli kidogo ni ngumu. Kwa sababu, initially, like, ukiwa umefunga, the first thing, obviously, I would imagine, saa ni healthy. Tuseme kitu kama ugali. Mtu amefunga the whole day, una imagine unafungwa na ugali. Like, it does, you know? So, it is I want difficult, something tasty. But, yeah. But the point is, as ivo tukujitahidi, like, trying your best, at least, to make that habit. Like, si lazima ti. It's okay, you can have your little sambusas, like in Doivo. Just having those healthy habits, pia. Yeah, they help. Yes. Na fruits, pia. Mm-hmm. Fruits, vegetables. Hasa, kama mtu, wakati mwingine inakuwa vigumu kunywa maji. Yeah. So, mimi wana jaribu kama labda nakula ile watermelon. Mm. Okay, hauta kunywa maji, kama upendi kunywa maji, but badi ile watermelon, it has that bit of water, bit in it, inakusaidia kuhydrate. Yeah. The goal is to replenish the energy that you've lost. Yeah. Mm-hmm. And to also make you know like ready for the next day. Exactly. Na pia, I think kitu kingine, hey, tunapenda kulala sana. Suhuri inatupita. Mm-hmm. Nasema, ile iftari yenye nilikula, itanifikisha hadi the following day. You trust in that. Hey. But I've heard the people who are just okay with not waking up for suhur. Like once they've just broken their fast, they eat their supper, they're good to go. Yeah. People are different out here. Maybe if they wake up for suhuru, they just have a date, tende, maji, ama maziwa, and they're good to go. Yeah. Kuna ingine, they'll have to have an ugali meal, my friend. Do you sustain the stomach and themselves throughout the day? Yes. I guess it's different for everyone. Exactly, but it is different for everyone, to be honest. Mm. Yeah, yes, down. Zuhra is down. I think for me, I'll have to do suhoor. Mm-hmm. Maybe just have more carbs and a bit of water. Kachai, kamkate. Yeah. Na kama mimi napenda kahawa. Mm-hmm. So labda yu ndo itakuwa mda wa kunywa kahawa tu ni si kunywa nyingi. Mm-hmm. Ndo yeah. Isini dehydrate. Yeah, exactly. Yeah. Exactly. Yeah? Mm-hmm. We're still not taking care of ourselves. Yeah. It's true. But we're trying here and there, you know. At the end of the day, it's a struggle. It's some struggle for everyone. That's why it's here to keep us in check. Mm-hmm. Not just Ramadan. It's to also keep us disciplined. Yes. Disciplined. Yeah. But just emphasizing on what Khadija said, there are actually people out here who are different. Like personally, me, I had a friend, Ivo, the same thing. Anamka subui, anaenda hivyo suhur, anamka, anakula tu maziwa na tende, that's it. Unapata amefunga, like, kwanza hata ndo wako na energy kuliko kila mtu, unaona? Mpaka usiku, you're like, ni nini unafanya, what is this, ama labda hizo tendo zako ziko na kitu ndani. Tell us so we know we can pay sit for idike. But something like that, unapata alafu, unapata pay, yeah. Like, obviously, ukifungua, akuli chakula nyingi because your stomach doesn't have that space you know, prepped for having, you know, how we have breakfast, lunch, and dinner. Mm-hmm. Yes. It's not that prep. So nile immediately unakula nyingi sana, you immediately start feeling full. Hata kama tani yako imeja, you know? Mm-hmm. So some people are actually very different, which is quite interesting. Yeah. Then here inaleta ile aspect ya jifahamu mwenyewe. Yeah. Ni nini mwili wangu unapenda? Yeah, and what can I do nifanye Ramadan ama hifunga iwe rahisi kwangu? Exactly. Like we just spoke from the previous episode, we mentioned about it being a mentality, like Suhaila mentioned. Like it's just the mindset. Wanna enjoy Ramadan, it's the importance of it to you and your life. If you're taking it seriously, maybe that can be part of your discipline action. Wanna jambia, this Ramadan nataka ni minimize the kind of food I eat, the kind of intake I have with true. The food. Unaona? Yeah. And then plus, Ramadan, it's supposed to make us remember the poor.
Like, this is how they usually feel. Mm. Like, when they, it's not like they stay hungry the whole day and then in the evening they have a feast. No, it's a test for us. And I think most of us miss that point. It's true. That's why iftar is just for you break the fast. Yeah. Like, you've stayed the whole day. Now, you know the feeling. You get the feeling of how people feel when they don't have access to meals and everything. So that means like we shouldn't make it so complicated. Yeah. Like it should be so simple. Yeah. And now that brings me to this point. You know, we are told during Ramadan, like a woman stays almost double time of her time in the kitchen preparing iftar. Yes. And for those of us who don't like cooking, can you imagine the struggle? Hata wachana na kupenda kupika. Imagine this, they're working women. Kuna wengine wana kutoka asubuhi hiyo, you know, there are people who are mothers, people who are, have infants. Na unapata she's the only woman, tuseme kama ni kwa nyumba. Unapata hapo, then you have this thing of kupika hivyo, chakula nyingi hivyo and stuff. So I think it's very important. Because maybe you have guests. Yeah, exactly. I'm telling you, the pressure is just... It's real. On another level. It's real. The pressure is real. Yeah. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutegea na kufuatilia makala haya. Tunachukua mapumziko alafu tutamen. Like, let us make it something tunaweza kufanya kama familia. Yeah. Yeah? And kitu pia la enjoy. Yeah, yani kila mtu ahusike. Kama tukikubaliana, we'll just have it simple. Let's have it simple. Yeah? Kama tutakunywa tu maji na tende kufuturu, alafu we later on have our own ugali and skuma. Please, let us just have it. We also get tired staying in the kitchen the whole time. And then, like, you feel like this is the time where my wife needs to, you know, like, start preparing new recipes because I like this favorite food. I think we should be more considerate of our mothers, yes, true. Wives as well, out there, and also newlyweds, something we'll discuss later. Yeah. For this Ramadan period, because unapata, there's a lot of pressure and expectations. Mm. Because there's these societal stereotypes with women in the kitchen, especially during iftar, us Muslim women. Yeah. And if you... make, like, you know, those nice foods. Yeah. And if you don't know how to make, yeah, and if you don't meet the mark, you don't true. Reach the standards, exactly. And you're like, okay, this is supposed to be a collective thing. Yeah, we've all fasted. In fact, this should be a very big consideration. Yeah, exactly. Like, I'm also a lady sour. I have fasted. Mm. I'm there at home. Nimefunga. If there are people around in the house, I don't think there's any problem if they could just come in and just try and chip in with the idea. Kukata kitungu. Yeah, exactly. Enda washa jiko, wewe fanya hii, roll hizi, fanya hii kanda unga. Like, just a collective thing. Yeah. Mimi napika alafu kuna mtu amekaa pale kwa TV na ana watch ama analala. Yeah. Do you know that thing? That thing inakufanya hata inaweza alter your fasting because you're like, yani niko tu hapa nimeangana na hizi vitu zote and there's someone somewhere just resting or doing some other thing. Yeah, hauna mood kwa sababu hapo umechoka, you're on your feet. Do you know how hard, hata tuseme hata kama tufungi. Mm. Ile tu kusimama umepika, unapika tili umesimama unaenda hivi na hivi. Mm. In itself inachokesha, unaona? Mm. You see what I'm saying? Mm. That's, alafu unapata kitu kama hiyo. Just having, atuseme sisa ati, oh, sijui sasa ndo kila mtu saa kwa kiivo jikoni pia unaona. Mm-mm. But then just chipping in ile kusaidia unajua okay sawa, you know, this is, you know, alternating, making it easier for each other. Exactly. And just being on Khadija's other like this other side of the spectrum tukisema unajua kuna watu wengine wapenda hivyo kupika sana. Mm. Like being like any the other women you find they genuinely enjoy the task of cooking. Sasa unapata hata wengine, yeah, it's true they enjoy cooking lakini when Ramadan is ending, unapatata mtu ana ile morale ya kupika tena. Why? Kwa sababu ni ile kutoka mwanzo, it's just cooking different things and different, you know? Mm. So I suggest even for those women who genuinely do like cooking, prep. Asa kama it's like you find it a point where, you know, you have, especially for a woman who has kids, having your kids also help you prep. You know, they have this also mentality, okay, this is what Ramadan is. Mm-hmm. If you have sons, they grow up knowing, okay, this is how I helped my mom back in the day with Ramadan. You know, it's more of like a thing that goes on generation to generation. Yes. Asa unapati kitu kama, unajua saa basi leo natika kupika hivi na hivi. Unakaka, kwanza for example, I have a friend, normally, akijua kama she's making, tuseme spinach ama mboga kama hizo. And as his team,
she puts them in the freezer. Ata kama tuseme kama kitu kama dania. You cut them, you slice them, because you know these are ingredients where you're using every single time. Yeah. So niile you freeze them, you put them inside the freezer. So ata kama tuseme if you've had a long day, ama ni mtu amechoka nini, you just come back quickly, unajua ah, kila kitu kwa hapa, I just need to be, you know, prepping and, you know, stuff like that, to be honest. Yeah. Na nadhani pia kitu kingine kinachoweza kutusaidia, na tusikuwe na pia wakati mgumu kwenye jikoni, tutengeneze, like, diet plan. Yeah, timetable pia, yeah. Na kila mtu ahusike katika kutengeneza ile diet plan. Thank you. Ndo, kama ni Jumatatu ukiletewa ugali kwenye meza usishtuke, usishangae inapokuwa vipi tunakutana na ugali. Yeah, everyone should be aware. Eh, na pia wakati pia tunaenda kufanya ile shopping, tukinunua maboga, tukinunua fruits, kuwa pale. Yeah. Yani tuifanye iwe rahisi. Kila mtu anajitahidi awe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeah. You've mentioned hiyo kitu ndo nikasema, I think there's two also sides of this apart from here. Number one, like Suhaila said, kuna wanako mejituma, like they are passionate about cooking. And there's some are very particular, like usikanyage ndani ya jikoni yangu. Oh, hiyo pia. Muniache kazi yangu ya jikoni na mtu asinisumbue. Mimi niko hivyo, unaona? And yeah, they are very genuinely passionate about it. Yeah. Ni sawa, but I think for those ladies, we appreciate them. Hongera. Hongera. Yes. Hongera. Hongera, that's good. I want to put 100 marks. Yeah, but on the other side, wasifanye, like Ramadhan ikwe, like the time now is sasa ya kupika only. Like they should also see that, yes, there's cooking and preparation of iftar and suhoor and food and all that. That's very nice. Even Allah will love them for that. Mashallah. Inshallah. But we should also see that these women should also prioritize ibadah. Wasipike tu. Like kama venye umesema kukuwe na hiyo preparation. Like there has to be a timetable. Mm-hmm. Na kila mtu anajua, it's from this time to this time, ndio yeye anapika. Yeah. Sema like from four ni very a bit late. Let's say 3 or 2. Unaanza preparation. Nikifika hapo 5, unaingia sasa unatawadha, unakaa kwa mswala, unaanza ibada yako. Like it's not, isikuwe tu Ramadan is all about me cooking for my family. Yeah. Yes, you're getting the blessings, but let's not move away from your motive. Exactly. And then the other thing is, you see these women, when you're not cook, when hawana your option, they don't have that option. Maybe it's just that one lady at home, and then the rest of the people wanatoka kwa nyumba, and then wanarudi jioni. Like, hapo wezi sema ati, oh, there's no other person kwenye nyumba kunisaidia manini. Itabidi sasa huyo mwanamke ajitahidi, vile anaweza. Yeah, vile anaweza. Sasa hapo ndo tunasema, ina malamal binia. Just unuia tu hii kupika yangu na hii kuserve my family, Mwenyezi Mungu nijalie nipate blessings zako mingi through doing this. Apart from the small, ama just the ibadah I'll be doing for your sake. Yeah. Yeah. You see, kuna all the sides of the story. Yeah. You can say that. Lakini pia wakati tuko majikoni hasa wanawake, ama waume ambao pia wanapenda kupika. They're still there. Maybe you're just looking in the wrong directions. Unajua, kuna zile adhkar tu bado tunaweza kuzifanya, tukiendelea kupika, tunaweza kusikiza mawaidha, tunaweza kusikiza Qur'an. Yeah? Be in the mood of, you know, like spiritual growth. You're cooking and you're listening to your Qur'an. You're cooking and maybe you're reciting your tasbih. Yeah, ata hiyo kupika yenyewe pia yenyewe ni ibada, unajua? Yeah. It's true. Well, that's a good point, yeah. Yeah. You can be doing something while you're just, your mouth is just busy with the remembrance of Allah. Yeah. Listening, saying, hey, by the way, that's a good point. Yeah. Kuna jambo lingine, baada sisi kufuturu, kila mtu amechoka, tushashiba, tushachoka, lakini bado ni sisi tu, hasa wanawake. Sisi ndo tunaenda kuosha hivyo vyombo. Yani, inachosha tani, even thinking about it. Alafu, kwe kulikuwa na wageni. Alafu ni zile vyombo dogo dogo. Alafu yusiku mlipika biryani. Kai. Hey. Kizungu mkuti. Vile vyombo vina mafuta kila sehemu. Na ndo bado vinatumika suhur. Na ukikosa kuviosha hiyo jioni, wewe mwenyewe utateseka pia kesho. Hakuna mtu atakusaidia. Ni kama tu ambavyo tulisema Zuhra,
we just have kujitolea. Yes. Lakini Khadija wakati mwingine kujitolea. Let's say, it's okay. Inachosha. It's okay kujitolea in a way kama there's no other option. Ama you, ukiona hapa tutaanza kusumbuana na watu, oh yeah. Kuja osha vyombo, oh kuja nisaidie. Mimi naona kama if you nilo. Have the if you have it in you. Ama kama uko na hiyo uzoefu ya kusema acha niende tu nioshe. Or let's say if you have these houses wenye wakishamaliza kula, they go straight to the masjid. Mm. Especially our men. If they finish, maybe they go straight to the masjid. Or if they finish, they want to start their ibadah in that house. And you as a lady of the house, yeah. Or as a lady in that house, itakukera, you can't go do your ibadah. If the kitchen is dirty, vyombo ni chafu, yani itakuwa just a bit, I don't know. That's my opinion. Kama niyo, minaona tu afadhali tukue na meeting kabla Ramadhan kilo safi. Kila mtu akae chini. Niwapatie chozi za kila mtu. Na tuna alternate. Kama vile tunita anazikuwa anakaa kwa nyumba yake. Mm. Tuna alternate. Even tuna like we know, we understand. Mm. At the end, mi pia nikienda kupika, unajoke mi pia sichoki na pia mi sikasirike. Kwa sababu kwa nini kudanganye. Obviously, mtu akichoka, it's true ni Ramadhan and you're trying your best to have that patience. Lakini sasa si ati manishi you test my patience. Unaona? Ni ile, we help each other. Yeah. Kusaidiana. At the end of the day, it's something that mi mwenye pia hivyo nimependa kupikia familia yangu chakula tamu. Otherwise ningesema tu hivyo basi. Ningeenda ninunue indomie tu si wote tu. Unaona, it's a matter of like all of us are helping each other. It's all of us, it's a matter of kufurahishana. Mm. So ni ile unakuja and you sit down and you help with the chores and stuff like that. Mm. Yeah. Yeah. Nadhani pia hapa ndugu zetu wa kiume wasione ugumu. Wasione. Unajua kuna ile umesema design wasisubutu kuona lakini wa mama zetu hapo nyumbani na venye tumelelewa ndugu zetu wa kiume wasione ugumu hata unajua sio lazima uoshe vyombo kama huwezi kuosha vyombo. Can you help set the table? Kama huwezi kuset the table, can you help remove the utensils, the whatever vile vikombe sahani kwenye meza? At least show that you are helping. Exactly. But it is encouraging. It's true. It is encouraging, it's actually. It's true, because unaona hata tukisema in most African homes, per se, a mother amalize kupika, wapikie iftar, and then she's the one to go back to the kitchen to actually wash the utensils. I don't think that would be allowed in that Khadija house. Yeah. Okay. She'll have to just delegate haya. Mwamke, mjue venye mtafanya. Futa meza moja. Ivo, kila nyumba ikuwe safi and all that. Yes. Of course, imagine Khadija ni nyumba, labda haina, yani, ni yule tu mme na mke. Mm-hmm. Yeah? Ah, that's now a different. You see? Yani, yule mme, kuwa tayari kumsaidia mke wako. Bado yeye ni ibada. Hata labda Mwenyezi Mungu atakuzidishia zaidi thawabu zako. Like, hata kama, it's not even about doing the right thing. Mm-hmm. If it's a husband and wife, it's more about being loving. Nile, you see, like, umefunga. Mahaba vile pia. Vile unasikia pia umechoka, hauna energy. Sasa bu imagine mimi pia sina energy na nimesema. Nimefanya hivyo. Unaona, it's a matter of like helping each other. And plus it's the sunnah of the prophet. Yeah. Mtume mwenyewe anatuambia, do what? Help your wife and your wives at home. Yeah. So I think it's supposed to be considered. Na pia hii inaweza pia kuzidisha, you know, kuboresha ule uhusiano katika ile ndoa. You know, there's that nice feeling when you're doing ibadah with your loved one. It helps replenish, you know, that relationship. It encourages doing it again as well, your ibadah. Yeah, ata wewe mwanamke kwa jikoni, you're like, oh, my husband helps me to at least do this. Yeah. And I'm doing this, I'm making this nice meal for you. Yeah, it will strengthen the bond. Exactly, it will. Yeah. Yeah. So to say, kimbilia tu kwenda msikitini alafu wanawake nyumbani wanachoka. Yeah. Yeah. Very true. And just adding on to a point where Zuhra alikuwa amesema, she said more of like, vile kila mtu lazima wakae chini, they like talk about what they want to eat for like this week. Mm-hmm. There's a hadith that says actually, mu'min ni ule mtu, especially when it comes to iftar, mu'min ni ule mtu akiona kile kiko kwa meza ni ile anaridhika nayo pia. Hasa si ile ati pia mimi nasimama siku moja nakuja nasema, juu mimi napenda ugali, leo lazima tupike ugali. Na kila mtu lazima ugali. Kule ya ugali. Acha niseme ugali. Tuseme biryani. Haupendi ugali. Sisi sipendi, unaona?
Afadhali biryani, lakini mtu akikapa ugali na biryani, surely. Which one will you pick? Biryani. Kumbuka we are still healthy eating. But you'd be surprised. Si biryani pia ni healthy. Kwa nini? No, I'm telling you, you'd be surprised the people, the amount of people who will pick ugali. Oh my. That's true. But yeah, but finishing on my point, Nile, just because I say, okay, today, mi apenda biryani, apana, pikeni biryani, lazima ni force your point, pikeni biryani. No. Nile, me as a mu'min, I think about what, for example, what is easy for my mom. Ata, let's say, what my dad likes. Yani, nikitu, nikiona kwa meza, if it's iftar, Nile, nimeridhika nayo. Because at the end, it humbles you. People out there don't have that choice. They could chagua, okay, nini kule leo. Ile wamepasa kwa meza, Nile, wamepasa kwa meza. So we should really keep that in mind. Yeah, yani tukue very empathetic, tukue patient, yeah, ukipata kitu, okay, maybe if you expecting something, just try to find out kwa nini haikufanyika vile, usikuje na saumu yako, njaa, makasiriko, apana, jaribu kuuliza, kwa nini leo tunakula rice na ilikuwa tukule, ukiwa, labda there's a very good reason behind it, tukue tu patient, na tuzidisha ibada. Example, what's easy for my mom to cook? Ama nini mtu mwingine anapenda. Hiyo ndo tabia za muumini ile anaridhia nini niko kwa meza. Because at the end of the day, when you think about it, kuna watu wengine uko nje hawana your choice. Yeah, okay, you know what? Leo nataka hii na hii na hii. No, it's something that they find and whatever is edible, that's what they eat. Do you know what I mean? Yeah. And that really humbles us, especially when it comes to Ramadan. That's something that we should really keep in mind, especially iftar. Just being kind and... you know, considerate of others, and most especially. Nadhani tumekuwa na mazungumzo mazuri sana, na vitu ambavyo labda nimevipata kutoka hapa. Iftari siwe ni kama it's the big deal, we keep it simple. Kila mtu ahusike katika kutayarisha vyakula, tusaidiane, uwe wa kiume, uwe wa kike, tusaidiane, iwe rahisi kwetu, na tutafute njia mbadala ambazo sisi wanawake, labda kama tunakaa kwenye jikoni sana, za kujikithirisha katika kufanya ibada pia. Soma tasbih, sikiza Qur'ani, sikiza mawaidha. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndo tunafikia kikomo. Asante sana kwa kuungana nasi, mpaka wakati mwingine, maasa.